nimekuja na milioni 800 ya wafuvi wa hapa pwani. Kwa sababu tunataka tuhakikishe ya kwamba vijana wetu wanapata nafasi ya kujipatia mapato. Pia kesho nimekuja mambo ya stima, kwa sababu tulikubaliana mpaka tufikishe stima kwa nyumba ya kila mwananchi. Nimekuja hapa vile vile kwa sababu tulikubaliana ya kwamba tutaunganisha kina mama pamoja na soko. Hapa kwenu tunaanzisha soko katika pwani na nimekujia kesho. Vile vile nimekuja mambo ya maji. Tumekubaliana. Lakini hii serikali siwezi kuendesha peke yangu. Jana nimeteua baraza la mawaziri mpya. Na nimesema, watu wa Mombasa jameni, nimekuja kuwaomba munipatie Ali Hassan Joho awe waziri katika serikali ya Kenya. Mombasa, mimi nawauliza, mumekubali Hassan Joho awe waziri wangu wa mambo ya madini na mambo ya uvuvi na mambo ya blue economy na mambo ya maritime affairs? Wangapi wanakubaliana na mimi nimpatie hiyo kazi Ali Hassan Joho? Tushakubaliana. Mumesema tuunganishe Kenya. Munasema tuunganishe ama tutenganishe? Munasema tuunganishe ndio tufanye kazi pamoja, tulipe madeni pamoja, tusomeshe watoto wetu pamoja, tufanye biashara pamoja, tufanye uwekezaji pamoja, tutafute ajira kwa vijana pamoja? Hebu nione wale wanasema tunakubaliana tuende safari hiyo pamoja. Hey! Yaani nyinyi watu wa Mombasa Mwanga mko mbele hivi? Yaani mnasoma barua ikiwa ndani ya bahasha? Sasa nimueleze namna gani huyu waziri wangu? Pia hapa pwani pia nimechukua kijana wenu mwingine anaitwa Salim Mvuria. Sasa yeye atakuwa waziri wa uwekezaji na biashara na viwanda, ili wanisaidie tupange ajira ya hawa vijana. Mambo ya Dongokundu hapa sasa itasimamiwa na Salim Mvuria. Maneno ya kuendesha hii pwani mbele itakuwa inasimamiwa na mpwani. Munasema jameni, muko tayari tufanye kazi pamoja? Muko tayari tufanye kazi pamoja? Muko tayari? Munanipatia huyo Hassan Joho awe waziri? Munapatia mimi Mvuri awe waziri? Na tuunganishe pwani na Kenya? Hebu nione kwa mikono yenu kama munasema tuunganishe. Jameni, mimi nataka niwashukuru sana. Hapa tuko na governor wetu, huyo Kabana Abdul Swamad Nasiru. Wapi makofi ya governor wetu jameni? Pale tuko na mbunge wa Mvita anaitwa bwana Machele, mpigeni makofi. Pale tuko na Omar Hassan ambaye ni mbunge wa kutoka ESC, mpigeni makofi. Pale tuko na mungwana anaitwa Chicho Pevu, mnamjua huyo jamaa? Wapi nduru ya huyo jamaa jameni? Asanteni sana. Hapa tuko na mbunge wetu wa kutoka hapa Changamwe anaitwa Simba, mpigeni makofi. Hapa vile vile tuko na viongozi wengine wengi, mpaka na speaker wetu, speaker wa county yetu yuko area, mpigeni makofi. Tuko mpaka na MCA wetu, huyu Machele ako pale tayari. Tuko pamoja na huyu mungwana mwingine anaitwa Ali Omar somebody. Huyo pia ni Sharif, ni mtu mzuri. Tuko pamoja jameni. Na hapa tuko na Sarai vile vile, mmemwona yuko pale. Watu wa Mombasa, tumekubaliana jameni. Tuko pamoja. Mnasema tuungane.
tushirikiane, tuende mbele pamoja. Mnasema niunganishe Kenya. Wangapi wanaunga ile baraza la mawaziri nimeteua jana kuunganisha watu wa Kenya? Basi mimi niko hapa mpaka Jumatatu. Nyinyi anza kunizoea, mimi niko area. Sinamna hiyo? Mutanizoea pia, mimi ninampanga kuwazoea. Ndotuwe tunaulizana maswali hapa. Sawa sawa. Tuko pamoja. Watu wa Mombasa, mimi nawapenda sana jameni. Nawatakia heri. Asanteni sana. Mungu awabariki, awajalie, na tuko sote pamoja. Asanteni sana. God bless you. And I love you, the great people of Mombasa. Thank you very much.